Wakulima wa pamba kaunti ya Busia wametia saini mkataba na kampuni ya Rivatex, halmashauri ya kilimo na chakula, serikali ya kaunti ya Busia na benki ya ushiriki ili kufanikisha malipo ya shilingi 72 kwa kilo moja ya pamba pindi itakapowasilishwa kwenye vinu vya kuchambua pamba. Gavana wa Busia Dr. Paul Otoma amesema mazungumzo ya kuongeza bei ya pamba yanaendelea na shilingi 72 kwa kilo ni bei nzuri kwa sasa. Kiwango cha ukuzaji pamba kimepungua kutoka tani 13,000 mwaka 1986 hadi takriban tani 700 mwaka jana. Hatua hii imetokana na bei duni ya nyuzi za pamba inayotolewa na vinu kuchambua pamba baada ya soko la pamba kuwa huru kuanzia mwishoni mwa miaka ya 1980 na hivyo kuruhusu uagizaji wa nguo kuu, yaani mitumba, hatua ambayo ilitishia kuangamiza viwanda vya nguo humu nchini. Jitihada za serikali za kuongeza uzalishaji pamba zimeanza kuzaa matunda kuu, huku wakulima wengi sasa wakizingatia kilimo cha pamba. Sasa wakulima wa pamba eneo la Busia wameitia saini mkataba wa kampuni ya Rivatex, halmashauri ya kilimo na chakula, serikali ya kaunti ya Busia na benki ya ushirika ili kuuza pamba yao kwa shilingi 72 kwa kilo. Sisi tu tunasema kuna shule nyingi market ya pamba, tutatengeneza, tutafanya wasomo wako na ministry ya education, ministry of health, sisi wote tufanye pamoja. Na uzuri ya kuna vitu kwa hivyo kasi in the second government does not require procurement procedures. G2G is allowed in Kenya, allowed by BKIA, allowed by BBDA, so we are there to work together and investments. Dr. Otoma amewahimiza wakulima wa pamba kuimarisha juhudi zao kwa kutenga ardhi zaidi kwa kilimo cha hadi ekari 1,100 mwaka huu ili kunufaika na soko lililoko. Nataka cooperatives na wakulima mshirikiane na hii watu ya agriculture na department ya agriculture tuweze kutoa pamba kwa wingi, na hiyo essential services ya kuwasaidia kuimprove production, kwa sababu ile msikia profesa akizungumza pale ndani kuna mwingine anatoa labda kilo 300 kwa eka, hiyo sio nzuri. Tunataka tuende kilo 1,000 ikiwa chini kabisa, labda ya kusia iwe zaidi ya kilo 800. Wakulima hao wanasema hatua yao ya kuzingatia kilimo cha pamba kisaki imewacha giza kuimarisha uzalishaji wa zao hilo. Edna Murungi, Darubini.